Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, kodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa. Lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda Bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini. Umesi sana. Lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Inakuwaje umekaa nje mapema yote hivi? Nini shida? Bwana tumerudi. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako Anacheka hivi naona. Nasikia njaa. Njaa? Kwani ujala? Umelaza na juisi. Alafu nilipokunywa juisi tumbo ikaliniuma. Hapo ndo nimeshtuka nasikia njaa. Huyo Tina mwenyewe namuita hata aniitiki. Maskini. Pole. Ni vile nimerudi. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa shika hii hela. Nenda kanunue chochote kile ambacho mtoto wako anahitaji ule. Hapa inaweza kununua zangu udongo. Udongo? Unga nini tena? Usikusema una njaa. Nunua chakula ule. Alafu usirudi nacho. Tena nitafuta sehemu nzuri kabisa. Agiza chakula chako, kula vizuri na usirudi nacho. Watakudoea. Haya, asante. Haya. Ila uwe makini. Sawa. Jamaa. Ingia ndani. Hapana shida usijali. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadili. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati. Ndugu yangu, nimefika. Niliwahi boti ya asubuhi sana. Sawa. Sasa hakisha unafanyia kazi yale maelekezo nilokupa. Poa. La.
kwa nini umemwacha Mariamu amelala njaa? Nakuuliza, ni kwa nini umemwacha Mariamu amelala njaa? Yaani Mariamu huyu Lisa, angalia jinsi gani unavyojikanyaga eh? Huna hata pointi ya msingi. Hivi kwani mtoto wa watu mnamshindisha juisi eh? Usiku kucha anakula anashinda na juisi kweli eh? Sasa ameamka njaa inamuuma, nasikia usiku kucha analalamika tumbo linamuuma eh? Hivi mnajua mimba ikitoka nitapata hasara kiasi gani? Tena naona wewe sasa unachezea kazi, si ndio? Alafu na wewe upo tu unakubalija mtoto wako anashindia juisi eh? Unakubalija mtoto wako anashindia juisi? Tena mimi naona wewe sasa kibarua chako sasa kinaota nyasi. Haki ya Mungu, sirudi tena, sirudi. Hebu tazama hii nyumba. Tazama nyumba ilivyokuwa chafu. Saa 4 hii mtoto wa kike umeamka, ni mfanyakazi wa ndani, unashindwa kufanya usafi. Angalia, wewe saa 4. Sasa nisikilize. Sifuri unafanya usafi sasa hivi. Kwa hiyo unaona sasa hivi kufanya usafi? Sasa kwa sababu mazoea yamezidi, kibarua chako kimeshaota nyasi. Nakupa last warning. Narudia tena, nakupa last warning. Tina, nikirudia tena kuzungumza na wewe, ujue na kufukuza kazi. Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama lakini macho yako hayaniita. Kwa hiyo kwa sababu mimi sipo, umeamua kuwa mchafu, sio? No babe, nilikuwa najiandaa nifue. Mbona kama una wasiwasi? Hamna, niko sawa. Kweli? Umefanya surprise. Ya, nafanya surprise. Nataka kujua kama unachepuka. Nijua labda nikirudi hapo ningekuta labda hujalala nyumbani. Nataka kujua nini? Si uaminifu wako tu mke wangu. Lazima nitunze na lazima nililinde tunda langu. Mke wangu ulikuwa mzuri hivyo. Nikuachie tu kwa dogo. Sorry. Nililala
kila usiku. Nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wapeke. Sawa, lakini Mariam na Dondola bado hawajakaa sawa, na kama unavyoona Dondola simpati kwenye simu, na wala Dondola hajaja wala kutaka kujua hali ya mke wake. Sasa nawezaje kumruhusu Mariam aende kwa Dondola ikiwa sijui Dondola yuko wapi? Dondola alikuja mume wangu, na tena alinisisitiza akasema nisikwambie chochote, eti anataka kukufanyia surprise. Surprise? Surprise gani? Ndio hivyo, yaani siku zote hizo tumemtunzia mke wake, alafu anaongea mambo ya surprise. Na tena alisisitiza akasema nisikwambie kitu chochote. Sawa, ngoja tuone surprise yake. Mimi nikwambie kitu mke wangu. Unajua Mariam bado hayuko sawa, na hata yeye na mume wake pia naamini bado hawako sawa. Hebu tuwape muda, wakishakuwa tu sawa nitamruhusu Mariam aende akakae kwa mume wake. Sawa? Sawa no. Unaelewa haraka. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha. Una roho nzuri sana kipenzi. Usijali, kawaida tu. Karibu. Asante. Una nyumba nzuri, mashallah. Ushaanza. Mbona kawaida? Nitakuwa nakutembelea kila nitapopata muda. Yaani utanichoka. Hamna shida, wewe ushakuwa ndugu yangu sasa hivi. Nimekaribia. Alafu nimekumbuka. Kuna msichana fulani hivi mweupe mfupi ni ndugu yako? Hapana, ni mke wa shemeji yangu anaitwa Dondola. Na hata hivyo yuko hapa tu kwa muda kwa sababu ana matatizo na mume wake. Na isitoshe yule ni mama Kija. Sawa. Hivi mnaishi vizuri kweli? Hivyo. Si unajua kuishi na watu ni kazi. Kwa hiyo tunapambana. Najua. Unajua mimi sitaki kupata shida. Ushakuwa rafiki yangu sasa. Kwa lazima nijali kuhusu wewe. Asante kipenzi. Okay. Kiwangu. Karibu mwanangu. Asante sana. Habari yako? Salama. Mwanangu, huyu ndo rafiki yangu yule niliyekwambia alinisaidia ile juzi nilipata matatizo. Okay. Karibu sana. Na niseme asante kwa kumsaidia mke wangu. Usijali, kawaida binadamu kusaidiana. Mke wangu, sasa dawa zile ambazo nimekufuatia ndio hizi hapa. Asante.
Salisa, acha mimi nikuache bwana. Si unajua shemeji kishakuja. Acha mimi niondoke, nitakuja siku nyingine. Mbona mapema hivyo unakimbia? Hamna bwana. Si shemeji kaja alafu sio vizuri. Basi sawa, karibu sana. Na pia asante sana kwa kuja kuniona. Nitakuja mpaka nichoke. Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.